Five bit with the coolest five four. Five four are the overseas. So fly like a drone to Danny. That's my Danny. He may find it, but then I lost my Barney. Attack over, attack you, Buddha, mean the finger to the last man. Broski, kill your pressure. Questions in my professor. Get waro, na kama kwa hiyo top ni cheap, beni ya jioni unaweza afford. Karibu customer. Sielewa kihindi, ela mistari ni fikiri ya kihindi. Sielewa shabiki, ukalana ripatika patika. Na wendu leza wala. Nwale ya fixin nara. My hood tuna kwanga tafu, kika msu hood tuna kwanga gafu. Wotari mkasi. Fan page, jioni ya mafans. Unachujwa kawe ni ngati. Piga luku kame kwa fine unaweza post. Kuna wanjiwa kwa nani ya drum. Wani jams ka jam. Enanga hangi hisi ram. Shiva right ya mama dam. Kimo, tunasema repeat ukimo. Alishikuwa kakatwa neck. Time na pass, roli pa tech. Alishikuwa kakatwa neck. Alikuwa na drink wa sayako dead. Alishikuwa kakatwa. Alikuwa na dreams wa sayako dead. Plus 2-0 yondo digit. Idumana alisema alikuwa Egypt. Inisata uskin I feel it.